Wakati huu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wanafanya kazi kwa karibu sana. Gavana Oparanya ashikane na Moses Wetangula, wasukume Mudavadi mbele, na yakifanya hivyo wale wote watapata hiyo na tutapata kura na 2022 Mudavadi atakuwa president. Na Mudavadi akichukua flag bearer leo team, saa mbili asubuhi sitakuwa seta. Kama hivyo. Endelea kuhusu uongozi unakuja 2022. Na sisi tuko na bahati. Tuko na bahati sana. Tukiangalia katika hiyo mrengo wa kutafuta kiongozi mwenye atakuwa president 2022, tunaona President Uhuru Kenyatta ameweka Waluhya watatu kati ya watu sita wenye anatafuta kiongozi hapo. Na sisi tumesema Musalia Mudavadi ndio ako mbele. Na tuko na sababu. Sasa hii Kenya tunatafuta amani. Tunapenda amani na tunataka kutafuta endelevu tupate kiongozi anaendelea kupatia amani. Tunataka umoja. Tunataka uchumi ufufuliwe. Na hiyo kiongozi tunaangalia, tunataka akuwe na hizo attributes. Na Musalia Mudavadi ndio yeye anaiko na hizo attributes. Atafufulia sisi uchumi, atatuweka Wakenya wote pamoja, na hana ubaguzi, hana uchokozi na mtu yoyote, na nia yake ni moja, ni kujenga nchi ya Kenya. Na kuleta usawa kwa Wakenya, na tena akomeshe mambo ya wizi, kwa sababu yeye mwenyewe si wizi.